unaponunua manda ya Azam utaikuta imehifadhiwa kwenye jokofu, na pakti nzima ya manda hii ya Azam ina manda 50. Unaponunua unatakiwa uiache kwanza itoke ubaridi na irudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada hapo sasa iko tayari kwa kutumia. Ila kama unataka kutumia kwa haraka, unaweza ukaidefrost ama ukaitoa ubaridi kupitia microwave. Ili sambusa yako isifunguke wakati wa kuchoma, unatakiwa utengeneze gundi ya kuweza kushika hizi pembe zote unazozifunga. Na hiyo gundi utatumia unga wa ngano pamoja na maji, utaichanganya na kutengeneza uzito huu. Kisha sasa hii itakuwa kazi yake ni kugandishia manda yako ya sambusa. Jinsi sasa ya kuweka nyama ndani. Utatengeneza pocket. Utatengeneza pocket. Unaona ushapata pocket, kwa hiyo unachukua nyama yako ya kusaga unaika kwa ndani. Unarudishia gundi kisha unafunga.